Yes, hello. Hii ni Football Fans Clan. Channel ya pekee hapa Kenya ambao unajua tu inaangazia hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Ikiwa wewe ni mgeni ama unatazama kwa mara ya kwanza, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Shukran. So, baada ya kuumiza nyasi bure mechi ya kwanza, mechi ya pili mnapiga mtu bao 4 bana. What can you say about the result na mechi leo? Nyasi haikuumia bure. Kumbuka ile ni timu ambao tulicheza nao final, tukashinda kwa bao ya kiajabu. Kwa hivyo bila shaka hiyo game ingekuwa ngumu. Hayo ni yaliyopita. Leo hii timu mtoto, timu maembe, tumefanya kama vile unavyofanya mswagi, yani kupiga mswagi vile. Kwa hivyo address tumeshinda bao ine safi ambazo simenda class 1. Ndio. Hebu zungumzie hizo bao nne kwanza. Bao nzuri kutoka kwa Gundogan, ameipiga kutoka nje ya 18. Ukijaribu kumwangalia Gundogan kwa saa hii, ni mtu ambaye tulikuwa tunaona ni kana kuwa ameisha, ambaye alienda kutafuta makao Barcelona. Lakini alipogundua kuwa nyumbani ni nyumbani, amerudi na tokumwambia baba ile boma yako chukua wewe ni kijana mkubwa. Na leo ameonyesha kuwa yeye ni kijana mkubwa, bao safi, bao ambao imeenda class 7 na ikapita. Ndio. Nimeona uzungumzie kidogo wale wachezaji ambao nimeona Pep Guardiola amewajumuisha kwa mechi ya leo ambao ni wageni kina Makti. Performance yao umeona namna gani? A very nice player ni yule ambaye anacheza more minutes. But you can't weigh a player when amecheza few minutes. As always we say, Pep Guardiola ni mtu ambaye ana upunifu. Na unajua ukiwa mpunifu lazima uangalie kuwa hawa watu na wahitaji for the next game. So the best thing ambao nitafanya, waja nijaribu hawa wangwana kama wana depth. Of which ukijaribu kuangalia kama kwa goalkeeper, leo tumempozisha yule jamaa unaona? Tumesema wewe mtoto mdogo, angalau leo hii mpatia kijana naye aone kama ana uwezo, na ameonyesha uwezo kwa sababu clean sheet jambo la muhimu kwa hii kikombe. Tukuje watu kama huyo ambao umezungumzia, amefunga bao nzuri. Lakini ukijaribu kumwangalia apati zile ule wakati wa kucheza, kwa sababu wazee wazima wako pale na Pep Guardiola ako serious, anajaribu kusema kuwa hiki kikombe na kihitaji. Lakini despite kuwa na kihitaji, a best coach ni yule mwenye anajaribu kujumuisha wachezaji. Lakini labda nikusie Arsenal kidogo, ni kama ina upunifu ambao hauko. Kwa sababu wewe ukichezesha huyu mchezaji kila game, pumzi itamuishia. Kwa hivyo hapo at least unajaribu kuona coach ni nani na anayejifunza ni nani. Ndio. Ukiangalia format ya Champions League this season, every team kuanzia zote team 36 zinajumulishwa kwa table moja. Si ile wakati watu walikuwa kwa groups. And it seems ni kitu natakana kwa standings ni points na mabao. Pep Guardiola amemtoa Haaland ambao ni goal machine yake, ikizingatiwa kwamba table ya sasa hivi ya Champions League mabao itazungumza sana, na labda angehitaji mabao zaidi kwa mtu kama huyu. Maana timu ichaguli ulifunga nani? Bayern huko inafunga 9, Dortmund imepiga mtu 7, Barcelona imepiga mtu 5. Why did Guardiola akaamua kwanza apumzike Haaland? Ukijaribu kuangalia format hour hii timu ambayo imecheza nazi, ilikuwa inajaribu kumwangalia. Na ndio unajaribu kuona kuwa mabao haya yote, mabao matatu yametokana kwa wachezaji tofauti. Lakini ndio Haaland, na siku zote nilisema kuwa ili Haaland afunge lazima umweke mpira wa kukimbia. Na mpira ambao amefunga ni ule wa kukimbia. Yaani nipe nikimbie, anakuacha. Kwa hivyo amemtoa kwa lengo ya kusema kuwa wewe bwana hawa watu wamekuangalia sana. Patia mwenzako pia naye nafasi ya jaribu. Ukibaini kuwa mabao manne si mabao kidogo despite kuwa timu zimefunga mabao. Lakini pia umezungumzia performance ambao imejumuishwa kwa huu msimu. Hii performance inaweza sema kuwa ni nzuri, lakini italemea timu kubwa. Kwa sababu kijaribu kuangalia kama saa hii ndio huku mbele Dortmund ina mabao mengi kuliko mbele, lakini kuna game ambao watachafuliwa, wataharibiwa majina. Kwa hivyo katika hii performance, timu kubwa sisipochunga sitakuwa mashakani. Umezungumzia kuwa Man City imemtoa huyu mungwana, lakini baini kuwa bado kuna game kama 6 kwa hii mfumo.
kuna gemu kama sita. Hizi gemu kama sita, ili ndio ibuke ukiwa mzuri, tunataikana point 15. Kwa hizi point 15, je, hapa ndio tunajaribu kuangalia. Guardiola anastahili kufanya nini, ndio apate hizi point 15. Ndipo hii gemu ambao kwa sababu kutakuwa na extra game, hii ya kutoka namba 9 to 24. Sasa hapo ndio hawa makufuzi ambao wanajielewa, wanajaribu kupigana kuwa wasiwekwe kwa huu mfumo. Kwa sababu itakuwa ni another extra playing of which wachezaji watakuwa wanachoka sana. Kwa hivyo huu mfumo ni mzuri kwa timu ndogo na huu mfumo ni mbaya kwa timu kubwa. Man of the match nafikiri nitapatiana the opponent goalkeeper. Amejaribu. Unajua siku zote lazima pia tuangalie vile watu wanacheza. Kuna vitu wamesave pale, upangaji wa maplayer pale. Kwa hivyo man of the match nampatia the... Yeah. Thank you. Sitoi kauli mbiu kwa sababu masaa haya wanaume ndio wako nje. Lakini masaa ambao vijana wanafaa kuwa nje ni masaa ya mchana. Leo sasa ile masaa ambao watoto wanafaa kucheza ambao ni Thursday. Hatutakuwa sisi kwa sababu tunasema hiyo ni siku ya soko, kauli mbiu hiyo.